na Sheikh Juma kwa niaba ya wazee wa mji wa Nzega pamoja na wanaume inshallah, tunaomba shukrani zako kwa sadaka hii ya ndugu zetu Al-Khair Community katika mji wa Muscat. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam ama ba'd. Kwa niaba ya waislamu wa Nzega tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa familia ya bwana Nasr, lakini kadhalika na watu wote wa Muscat kwa sadaka nzuri ambao wametuletea. Tunawashukuru kwa dhati na tunawatakia kila la heri. Mwenyezi Mungu awaepushe na mabalaa, Mwenyezi Mungu awaepushe na maradhi, amin. Mwenyezi Mungu awapanulie kipato chao, amin. Awafanyie wasa katika nchi yao, amin. Awaondolee shari za binadamu, amin. Shari za majini, amin. Mwenyezi Mungu awape ujio kwa njema na awape maisha yaliyokuwa mema na vile vile awajeleke la kheri. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Watubu alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana innana sami'na munajan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Amin. Faghfir lana dhunubana wa taghfir lana sayyi'atina. Hai, hai.